yake kwa sababu ya kukua na sehemu yake ya siri ikiwa pana sana. Hiyo ni kesi moja. Kesi ya pili ni mwanamke mwenye uume wa bwana yake unamuumiza muda mwingi na mume wake amemtamkia maneno machafu sana. Kwa hivyo nataka kwanza nitembee na hizo mbili kwanza. Muda ukituruhusu nitawaongezea hiyo nyingine ya tatu. Nasikitika. Kitu cha kwanza, nasikitika kwa kuwa huwa Mungu sio Mchina. Mungu si Mchina. Ati kuna vitu zingine fake na zingine genuine. Kila kitu kiko hapa duniani kilipita mikononi mwa Mungu mwenyewe akijua huyu mwanamke ni wa sampuli hii na hii ni taipu fulani ya mwanamke. Tuko pamoja? Na akajua hii ni taipu fulani ya mwanaume. Huyu mwanaume saizi hii anafaa kuwa na mwanamke saizi hii. Na ndio maana tuko tofauti tofauti. Kila chuma, kila boloti huwa ina nati yake. Ya 14 huwa iwezi kufungua 17. Tuko pamoja? Niko kwa huyu mwanamke mwenye akona shida hiyo kwamba aliambiwa ni mkubwa. Mnanipata? Aliambiwa kuwa ni mkubwa na anadaisha kuwa aliolewa akiwa bikira. Kwa hivyo alikuwa hajui mwanamume mwingine kabla ya bwana yake. Na alipoolewa katika zile harakati za maongezi, bwana yake alimwambia wewe ni mpana sana. Na alipoenda kuzaa, daktari pia akamwambia ni mpana sana. Yule mwanamke ameumia. Na ameumia sana na ni ukweli ameumia. Kwa sababu niliwambia, hakuna kitu yenye uchungu dunia hii kama mtu akikwambia weakness ya kitu ambacho hawezi kujisaidia. Ile ni kitu huwa inauma sana. Wakati nilizaliwa na mama yangu na nikamea meno, nikaota meno. Niliota meno zenye zimebebana juu. Juu na chini, zile meno za kubebana mwazijua. Na my mother alikuwa amechukulia hizo meno zangu, weakness yangu. Na kwa sababu nilikuwa nacheka sana, ukicheka anakuambia, heri ya homehaha. So I was always like, kwa nini? Lakini siku moja niliamuka nikajua zaweza kutolewa. But zikatolewa in a wrong way. Kwa sababu zilitolewa mbele, badala zitolewe hizi za huku, space ipatikane ziingie. So if you look at me properly, my smile huwa pia iko kando. But at least I battled that guilty, the pain. Niliweza kuipinga. Sasa nikicheka hawezi kuniambia naweka home. So vitu kama hizo tunabadilishaga. Lakini vitu kama hizo sehemu, ni sehemu ikiwa na shida iko na shida tu. Watu hushonwa. Watu hushonwa, wanafanywa plastic surgery na inarudishwa ndogo tu sana. Lakini hiyo hufanyika sehemu za India peke yake. Je, wewe mwananchi wa chini mwenye kubangaiza yako inaweza kukupa dhao kwa siku mbili? Utaweza kuchangisha, uende ukashonwe? Huwezi. Hivi ni makosa sana. Na ndio mimi nasema na sitaacha kusema, deti mtu miezi ngapi? Sita. Hiyo gari ukitembeza mara ya kwanza usikie si gari ya mguu wako, baba. Acha. Wacha kukaa na mtoto wa mtu ukigojea siku moja umudunge roho yake. Wewe ukisikia hiyo si size yako, ondokea mchezo mapema.
ndio mtu mwingine aje ajaribu. Manake huwa kila mtu ana saizi yake kama huwa mjui. Kila mtu ako na saizi yake. Sasa usikubali kukaa na mtoto wa mtu mwaka mmoja, miaka miwili. Ukijua makasoro zenye ako nazo ni vitu hawezi mpeleka hospitali. Yani unajilazimishia ile ya lakini haina haja. There's no need. Quit the relationship as early as it is. Tuko pamoja? Ile, yani ukitemeza tu first time. Usikie haija kubamba. Quit. Quit tafadhali. Wacha ajaribu gari ingine. Kuliko ujilazimishe kwa sababu unapendezwa na dinamo, unapendezwa na sura, ama unapendezwa na karia. Unajua watu wengine mnaoa karia. Eh? Ama umependezwa na makeups. Umependezwa na dread kama za Cox. Alafu utaishi kuomboreza ndani. Mpaka finally unatamuka. Unajua the Bible says, from the deepest of your heart you speak. Kwa hivyo ukiona mtu amesema kitu, most of the time kimetokaga ndani. It is after kuvumilia sana. Sasa huyu mwanamke, nimemsikitikia sana. Na matibabu yanya mimi nitampa kwa sababu lazima nitoe matibabu hapa. Nitatoa matibabu ambayo sitampatia garantii nayo. Inatumika kweli. Lakini sitampa garantii nayo, manake siwezi jua ako, pengine ako hivo ni mkubwa. Alafu pengine ako na maji, pengine ako watery. Unaona? Sasa anaweza kuwa amecombine vitu viwili kwa pamoja. Na hii matibabu yangu inasaidia mtu ni mpana tu. Tuko pamoja? Ni mpana tu. Na akitumia hii matibabu huwa inamfaa sana. Fanya hivi. Nenda kwa duka za Wahindi, wale wanauzaga spice Nairobi, wako Wahindi wako kila pahali in fact. Na ni hawa Wahindi Bonoko, hawa wao wanaongea Kiswahili hawa. Nenda huko. Na waambie wakuuzie kitu inaitwa chumvi China. Mnasikiza? Inaitwa chumvi China. Inakaaga kama chumvi tu. Lakini ya madonge madonge. Huwa iko madonge. Iko na vidonge vidonge. Sawa? Unakata kapisi kadogo. Unaka crush. Weka kwa tumaji kama glass moja tu. Ujioshe. Inakat. Yani as in inawasha. Uwa inawasha kidogo, si sana, itawasha tu kidogo, jizoeshe kuosha na usiweke huko ndani. Siku zote huwa na wakataza, usiweke kitu yoyote inaitwa chemical huko ndani. Utaenda kuinterrupt na zile jamsi mzuri mzuri uwa zinalinda nunu. So, unaoshaga tu hapa, hapo mbele, pamoja na pengine ndani nusu inch, sawa? Nusu inch. It is something hata ukaonja utasikia iko kali, ni chumvi tu, ni chumvi but ni chumvi ya kukolea sana. Ya kukolea sana. Ile haioshwi tu na kila mtu. Ile hutumiwa na wanawake wale wana una wanaume kama watano different. So huyu akitoka unaosha, huyu mwingine akiingia uko kama virgin. I think I'm teaching somebody. Hiyo hutumiwa na wale wanawake wana wako na wanaume tofauti, they can handle wanaume watano sita kwa siku ama kumi. So unajua wale size zao ni tofauti, kuna mwingine kubwa sana, mwingine ni ndogo hivyo. So ile hutumiwa na hao watu, iko, it is cheap, haiko ghali. Tuko pamoja? Shida ya huyo nimemaliza. Niko shida ya huyu mwanamke ambaye amepambana na ndoa mpaka ameniambia Cox nimequit. Unakataza tuache relationship lakini mimi nimequit. Kwa sababu huyu mwanaume ni mkubwa tu. Huyu mwanaume shida yake ni kushinda akijiangalilia porno. Akinishika ananipeleka usiku mzima. Ni mtu wa mihadarati yani.
anatumia bangi, sijui kuberi na nini. Usiku mzima anaendesha mtoto wa mtu mpaka mtoto wa mtu anatoka damu. Sikizeni kabla sijawachamba. Ni hatia kubwa sana, na nawaambia nyinyi wanawake, kwa sababu nyinyi ndio mnajua kujipima na watu bila kujua utaweza kukufa. Ni makosa sana wakati unatingiswa na mtu mpaka unatoka damu kutoka kwa ndani. Sio ile ya kukatika hapa juu unakatikaga tu. Damu ya kutoka na ndani ni hatari sana, kwa sababu huwa mnatingisa suffix upande wa juu. Unaona upande wa juu wa vagina, hapo juu ndio hiyo part ndio huwa mumetingisa. Na kuna possibility yako, kwa sababu ya kuwa unapigwa na hiyo mti mkubwa sana hivyo, una possibility ya kukosa kuconceive. Wewe ukicheza na hiyo cervix unaweza usiwahi beba mimba. Kwa hivyo una play na mashini zingine, alafu unakuja kushtukia mtu akikuacha huwezi kushika mimba. Hivi ukisikiza, kwa sababu ananiambia huyo mtu hawezi kubali kuweka hiyo mashini nusu, anaweka yote. Kujina wapatie ka story ka short kangu. Mwaka wa 2006 hapo nilikutana na mwanaume mmoja mnubi. Huyo mwanaume alikuwa ananisaidia na tulikuwa tumezoeana na yeye sana. Sasa tulikuwa tukiketi na yeye, akimbao ninamshika. Niko na tabia. Nilikuwa na tabia. Tabia imenipita hiyo. Mtu akimbao nilikuwa nataka kusikiza ile kitu kama bado iko kwa nguo kabla haijaniguza. Lakini kitu ya huu mtu nilishindwa kuisoma, kwa sababu ilikuwa mara iko anaificha na huku kando, mara inawekwa huku chini, sikuweza kuipima. Na siku zote namuuliza, sasa hii kitu yako mbona nikiguza sioni njia, ni kama ilienda ikapinda mahali alafu ikarudi. Sijui mimi. So siku moja akaniambia, alikuwa na mabibi wawili, mmoja Muluya na mwingine Mjaruo. Akaniambia, "Huo unataka kuiona?" Nikamwambia sana, sana. Kama kuna kitu unataka kuona ni hiyo. Nione tu hata na macho. Akaniambia, "Hapana. Siwezi kukutolea hapa." Alikuwa anakuja mahali nilikuwa naishi, kulikuwa na kauwanja kauwanja hapo nje. So tulikuwa tunaenda tunaketi tu hapo kwa manyasi, tunaketi. So aliniambia, alinipatia siku, akaniambia nitakuonyesha. Lakini hii kitu koksi huiwezi. Mimi ukweli, aliniambia ukweli na kuhurumia, hii kitu huiwezi. Naambia nataka kuona, akaniambia nitakuonyesha. Kulikuwa na guest zingine zilikuwa tu karibu na kwangu. So akameki one day, jioni tu, alipotoka kazini huko, alikuwa anafanya mahasla mahasla. Alikujia kwangu. Akaniambia basi tuende around saa tatu. Tukaenda tukachukua room, ilikuwa inalipo 350. My friend, wakati huyo jamaa alitoka bathroom, alikuja amejifunga towel. Mimi niko tu pale kwa bed, nimejilaza, hata sijatoa nguo kwa sababu aliniambia hiyo kitu mimi siwezi, kwa hivyo hata sijatoa nguo. Mama, alipoangusha towel hivi, ile kitu niliona na macho, na ilikuwa haijambao, ilikuwa almost kufika kwa magoti. Ni kama ingine inazunguka kwa, mnaona ka video ingine inazunguka ya Dick Festival. Ilikuwa inatoshana hivyo. Kwa sababu ilikuwa first time mimi kuona kitu kama hiyo, nilishtuka na nikamuuliza ikimbao inafikaga wapi. Kwa sababu nilikuwa nafikiri pengine ikimbao inafikaga chini kabisa kwa mchanga. Akaniambia ikimbao ina harden tu, haiendi pahali, lakini ina harden hapo hapo ilipo. Akaniambia kwa kisiwewe, nikikuwekelea hii unaweza kukufa. Nikamwambia ni kweli, siwezi goja. Alipofikiria avae CD, watu, na ana mabibi wangapi? Wawili. CD ilifikaga nusu, ikiwa yote. Wajua watu wengine amuja hiyo na CD hapa, mtu aliolewa tu. Enda ununue CD uangalie. CD ikinyoroshwa yote, ilikuwa inafika hiyo mti nusu. Akaniambia umeridhika kuiona yeye. Tuende nyumbani. Nikarudi nyumbani na nikashukuru Mungu, kwa sababu niliona. Nikajua kumbe kuna watu wanabeba. Mwanamke ameumbiwa 3 to 4 inches.
Na mwanaume anafaa kuwa 4 to 5 na akienda sana aende 7 inches. Kwa hivyo ukiona imeenda zaidi ya hapo, mama, quit. Ile dating, nakwambia ile dating tu ya kwanza, pahali utampea hiyo kitu. Usikia hiyo kitu, you are not comfortable. Anaweka uko zile za, ukijaribu design hii, mama, quit. Utaharibu suffix. Wewe, utaanza kutembea kama unasukumwa na mkokoteni hivi. Utaharibu suffix. Suffix si mchezo kuipiga piga na mwiko mkubwa mkubwa. Hi-fi. Kwa sababu, huwezi kuwa, wewe ulianzana na, in fact, wasomi wanasema, hiyo kitu inaweza kukupea muda mwingi wa uchungu sana. Ikizoea kugongwa. Wataalamu wanakuambia, ukikutana na kitu kama hiyo, usijaribu ile staili niliwaambia ya umbwa. Hiyo huwa inaruhusu mwiko kuenda mbali sana ndani. So unajaribu either ile ya nyuma, ile mnaingiana kama vijiko, ama mwanamke akuje juu. Kwa sababu mimi wajua sasa ukija juu unajipeaga control, si lazima uende iingie yote. Unaweka ile size unaweza kuhandle. Na unakaa na lubricant. Niliwaambia siku nyingine nunueni ile kitu inaitwa KY gel. Itawasaidia sana. Huyo mwanamke bwana yake akamwambia hana utamu, ametahiriwa. Wacha nikwame hapa. Mtu akukule mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu ndio anajua umetahiriwa. Alikuoa kama umetahiriwa. Kwa hivyo hukutahiriwa kwake. Ulikuja hivyo. Kuna traditional na culture zingine huwa zina accept hiyo kitu. Na mtu kama unajua kabisa kabisa ndani ya roho yako wewe hutaki mwanamke wa kutahiriwa. Wale ambao si hawajatahiriwa ni wengi sana. Wacha kukula mtoto wa mtu. Wacha. Wachana na mtoto wa mtu. In fact, you should be asking us kabla mtu oe. Koksie, niaje? Na we ni nani? Nikuambie, mi ni nani? Umetahiriwa? Yes! It is one of the question, the relationship. Umetahiriwa? Ndiyo nikuambie, ndiyo ama la? Lakini sio unanikoti in surprise, unakuta nimekatwa. Unakula once, twice, dad, mwezi, mwaka, miwili, mitatu. Ti unaniambia te unatesti different na wale wengine, wewe ulitahiriwa. Mungu atasamehe watu. Hakuna mtu, tuseme ile reality, hakuna mwanamke mwenye ametahiriwa today ambaye alitahiriwa kwa sababu alidecide. It was parents' option na culture yao. Sasa kama mulizanyo wa pamoja watoto wa neighbor na mukawekwa kirumu kimoja mukaja kukeketwa. It is not your fault. It is not. It is not your fault. Na the best thing hapa ni kujiamini. Ujiamini na ujipende sana. Yes. Kwa sababu hiyo ni kitu atuwezi kureplace. Hii ya wind tunanjia zake. Lakini hii hatuwezi kureplace. Kwanza ukute wengine wanakeketua vibaya kama wahoruma. Anatolewa hiyo kriti yote na midomo zake kabisa. Anabaki whole like hivyo. Sasa mtu kama huyo atakumsaidia bara. Afadhali wengine huwa wanakata. Unajua nimeshtuka ati kuna watu huwa hawajui mwanamke wa kukatwa akoje. Kwa sababu siku moja mimi nimezoea kuhold hizi masho hata kwa club. Mwanamume mmoja mtu mzima aliniuliza ati mtu akiwa amekatwa anakaaga aje. Kwa sababu yeye hajawahi ona. It's true. Kuna watu hawajai ona. Hiyo kitu huwa haikatwi yote. Huwa inatolewa hii incha ya mbele. Ndiyo huwa inangolewa.
ndio kanakatwa, hata wakakatwi sana, kanakatagwa, kanabaki kama kanusu. Lakini ukikuta fundi mbaya anaiondoaga kabisa. Tuko pamoja? Anaiondoa kabisa gold, unabaki hakuna. Zamani wale watu walikuwa kikatwa lika yetu sasa. Walikuwa wanakatwa wakiambiwa wao wamekuwa watu wazima. Kwa hivyo wao wanatuondokea sisi. In fact, kwa shule yetu, kwa sababu tulikuwa na Wakirinyaga na Wakamba wengi, walikuwa wanapenda hiyo kukeketa wasichana. Kwa hivyo ilikuwa hiyo timu ya watu wazima, wasichana watu wazima. Walikuwa wanakaa kivyao kivyao. So I needed to know ni nini huwa inawafanya tofauti na sisi. Ndio kafrendi kamoja kangu kakakubali kunionyesha. Alinionyesha na nikaenda kwa mama nikadaisha nataka hata mimi nikatwe. Kwa sababu sasa shule ni kama imekatika. Wasichana wengine wanajitenga, wengine hivyo. So mimi niliambia madhe nataka kukatwa. Akaniambia it is not possible. Sisi ni Wakristiano. Hatuwezi kushiriki mambo kama yale. Nikawa niko na haja. Sasa baadaye ndio nimejua, kama ningeingia kwenye hiyo ligi si ningekuwa kwenye mitihani kwa saa hii. Sasa watu waliichukulia kuwa mtu huaga anakuwa mtu mzima. Na in the real sense wanasemaga inamalizaga minyege. It is true. It is real true. Ukitolewa hiyo kitu hukuwagi na minyege ya hapa na hapa. Kwa sababu ile kitu huwa inachangia sehemu kubwa sana ya minyege. Kwa hivyo kakitolewa huwa una cool down. Sasa ukikuta mtu hana haja na wewe, akubembeleze ukue tayari, atakuumiza sana. Kwa sababu sasa wale ni mpaka attune mind yake smart. Lakini wale watu wenye hiyo kitu, hata bila kutune mind, ukicheza na hiyo kitu, ucheze tu na yoro safi, maji inaleta. Yani unakuwa tayari, yani kakotuna na hizo, zinaitwa inatekerenya tu. Yenyeo, kicheza na kile kitu tu, kinatekerenya. Lakini sasa mtu kama ana hiyo, inampa time, inatakaga time, tuwa ujitayarishie. Tuko pamoja? Kwa hivyo, haina haja kabisa, mtu ujue kabisa, wewe unaoa traditional flani. Kuna wanaume hawataki wanawake wale hawajakatwa. Wapo, wengi sana. Na wanasema huwa ni uchafu. Huyo mwanamke mwenye hajakatwa ni mchafu. Kuna wanaume wako hivyo. Kwa hivyo wewe kukua umekatwa, isikutie wasiwasi. Kuna wale wanataka wanawake wakukatwa. Na kuna wale wanataka wanawake hawajakatwa. Kwa hivyo I don't really think hapo kuna kitu amekuintimidate nayo. Love yourself, live your life. Na ujifeel tu comfortable. Lakini usikubali kuchukua muda mkubwa na mtu. Katika dating ya miezi sita. Imetosha. Mtu kama ako serious utajua. Lakini si mtu anakufanya wewe ndu siku zote anakukulaga tu. Anakukula tu. Baada ya miaka mitatu anakuacha. Anaoa mwanamke mwingine. Sasa niko na mwanamke mwingine watatu. Bwana yake ananyonya matiti gai mpaka zinakuwa red. Mimi nilisema watu wanyonye. Na nikasema wanaume hawana umri wa kuacha kunyonya. Wananyonya hadi na miaka 100. Hata anaweza nyonya mpaka siku ile atakufa. Ni sawa. Ila kunyonya ina design yake. Kunyonya si kunyonya tu. Kunyonya iko na design yake. Juu, ukan imagine, huyu mama anadaisha, mwanaume ameshika matiti, na huku chini, ako kazi sana. Sasa ujue, Muhindi alisema, kama mboro nasimama, akili napotea. Sasa ujue, akisha ingia huko chini, na ashike matiti, akili napotea. Kwa hivyo ye ananyonya tu, kwa anasema ananyonya hiyo titi moja hata hahami at least akuje titi la pili. Amekwama hapo kwa hiyo titi moja, ananyonya tu. Eh?
ananyonya tu. Ni makosa. Titi la mwanamke linanyonywa hivi. Niliwaambia mshie huko kwa sababu watu wengi sana wanafaa kujua vile titi linanyonywa. Titi la mwanamke halinyonywi mtu akiwa na hii meno. Na ndio Mungu alileta mtoto akiwa kibogoyo. Mtoto angeletwa na meno, mama angekufa. Lakini Mungu alileta mtoto akiwa kibogoyo. Ndio awe ananyonya makini. Titi la mwanamke haliingizwi mudomoni lote. Kuna wanawake hawana ganipu. Matiti zao nigeturubaru ziko tu hivi. Nigeturubaru tu kimesonga mbele hivi. Unaona? Hazina nipu. Na ile ukitaka kuinyonya mpaka kwanza uiseti nipu. Nipu usetiwa. Unasikia? Jisema nataka ligi hii ndogo. Manake nyinyi ndio mko na hiyo moto. Nipo husetiwa na ulimi. Titi amalo harina nipo hupigwa na ulimi hivi. Alafu kana shrink. Uwa kana jishop mara moja tu kana jileta. Ukirishika kunyonya. Wekelea hapa. He? Atie? Wekelea hapa. Nona hapa. Unainyonya ikiwa imekalia ulimi hivi. Usiekelee kwa meno, utaikata. Lazima ikue red. Utaikata hizi meno waziko sharp. Kwanza ukishapotea. Unaifanya hivi. Unaona? Hiyo naongea kuhusu nyonyo. Siongei vitu zingine. Nyonyo inanyonyago ulimi ukiwa hapa. Unaona? So unaleta kaulimi, eh? Unaekelea nipo hapo. Na hukwami kwa nyonyo moja. Unanyonya hii, unanyonya hii. Gel inaitwa KY gel. KY gel. Huwa inauzwa kwa chemist zote. Si zote by the way, hiyo dawa kwa sababu iko expensive mostly. Angalia kwenye classic chemist. KY gel. Inauzwa 700 ama 600. Original. Ukiuziwa 300 usinunua itawachoma. 700. Zile origi. Titi linanyonywa. Ukiwa umekelea ulimi hapo. Tumeelewana? Ukitoka hapo, wakati unahama titi hili na hili, usiwe huku chini umembana. Unaona? In fact, niliwambia vitu zingine huwa niza kwanza unachomoka, una ili zile zako zirudi nyuma kidogo. Sasa ukiwa umezigoja, ndio unanyonya matiti, unahama, ile kitu niliwambia ni lazima kila mtu aenjoy. Tuko pamoja? Ni lazima kila mtu asherehekee. Si ati wewe unasherehekea peke yako. Hapana. Unajua hakuna young age nyingine mnagoja. Sasa hii ni kutoka hiyo age mumesonga mumepoteza picha sasa mpaka mfike sasa pahali hata ukilala unalala umeiekelea mkono hivi hata ujui kama ndio ulikuwa unatumia siku zingine. Ah sasa nyingine hata unalala umeangalia na huku. Sasa age hii ndio age ya kuenjoy. Wachageni kujifanya ati kama mumejikasirisha. Hakuna ujana mwingine unarudi. Ujana unaisha ukishaga. Niko na shida ingine hapa. Kuna mwanamke anauliza. Mimi nikiwa nasikia nataka sana. Hubabaika. Yani mpaka yeye hutetemeka. Badake hayuko. Lakini yeye akishikwa na hizo kitu. Hutetemeka sana. Sikiza. Hizo kitu zikikushika kwa sababu huwa zinashika watu. Zinatushikaga, zinatutetemesha sana hizo kitu. Zinaweza kukutetemesha zikakufanya aibu. Mtu ushika ile kilit. Unaichuna hapo juu kidogo tu. Ile akili kishtuka inaenda flat. And for the men,
ukimbao sana na hauna msaada. Unajua ukimbao, hizi balls huwa zina shrink, sidio, huwa zinafanya zina shrink, zinakuwa ngumu. Zipige, unaona hii kidole, piga tu kidogo, usipige kwa nguvu, lakini ukitaka kupiga hata na nyundo, chukua nyundo uponde, ni zafu. Lakini huwa inapigwa, if you hit like hivyo tu, inaenda flat. Kwa hivyo muache kuteseka, ati umesimama asubuhi sana, unaenda unakojona, unarudi bado umembao, hauna mtu wa kukusaidia, unashindwa kuvaa nguo kwenda kazini, piga hizo balls hapa chini, kidogo, sio sana. Ukizipiga sana utaharibu, shauri yako ni mayai yako. Hiyo ndio friji ya mayai zako. Unapiga kidogo tu, ile memory inapotea. Bas, unarudi tu sawa. Tumesema tumente. Ndoa, mapenzi. Wache ni kuchokeshana, ni mapema. Ni mapema. Ni mapema. Kwa sababu, in fact, kama utakaunti kutoka siku hile mulioana, na musiku, nilisema musikubaliki kukuliwa sana kabla mtu wajaolewa. Wale wako kwa relationship. Na wale muko kwa marriage. Mukuliwe kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa yani, mukuliwe duro safi. Juu kuna pahali inafika. Hata hutaki hiyo kitu. Hutaki hata kuiona. Kuna mali inafika, inakubo na inakubo. Kuna mwanamke mmoja, kwetu Mombasa. Bwana yake akona hiyo size. Hiyo nawaambia ni size moja ya kutia watu homa. Yule mama, hata kikuona na bwana yake, anaambiaga watu, hata kiona mwenyewe. Hana habari na yeye kabisa. Yeye mwenyewe mwanaume akimwangukia kwa nyumba, majirani wote hujua. Na ni bwana yake, si ati, ati ni bwana ya mtu. Ni bwana yake. Huwa analalama. Ilia... ni kama anazaa. Yani mpaka bwana yake akikiti huko anasema atakiona huyo msichana. Yani yeye mwenyewe lakini amempenda. Unaona? Sasa kama kuna kule kupendana, ndio nimewaambia nunua KYJ. Peleka mtu polepole. Nilisema bibi asikuliwe viagi la jamani. Asikuliwe mihadarati. Si vema. Kwa sababu ni mtu wako wa milele. Tusema watu waondoe picha ya kuachana. Manake kuachana ndio ile kitu inaharibu kila kitu. Watu waache picha ya kuachana. Watu waone tu picha ya kukaa pamoja. Mashida kidogo kidogo watu wajaribu kusort. Watu wachunge wenzao. Nilisema mkaage na insurance. Chunga mwenzako. Usimucheat, na kama unamcheat kuwa makini basi. Usimumalize kumaliza jamii. Kumaliza jamii yako yote, manake wewe sifa zako zinaenda zikiendaga. Zinaenda hivyo. Na wanawake niliwaambia, hata mwanaume akikucheat mara 100. Watu udanganyana ati cheat back utapona. Ngoja nikuambie. Ile siku utacheat back, wewe mwenyewe ndio utachukua kamba ujinyonge. Huwa una feel guilty. Ile ya mwisho duniani. Mwanaume huwa hachitiwi back. Uro. Musamehe kama unaweza. Kwa sababu ya watoto. Mimi nalilia watoto ndio nilikuja. Akikuchita kuchiti mara 100. Usiambia usianike mwana yako. Ukiambia kila mtu na huko ati. Achana na hiyo malaya. Wewe ni malaya lakini ni malaya na ni bwana yako. Wewe ndio mjinga. You keep quiet. Hando ye kwa nyumba. Musome, akinauzi musome yake akiwa juu. Kama anakula akule. Then ukisha jua bwana yako ni mwizi. Ana cheat. Mwambie tu mambo mawili baba. CD inje ama CD kwa nyumba. Mambo mangapi? Mawili. Ukubali CD inje ama CD ndani. Lakini hasikubali kuwajeza nyote kichwa. Mutakufa mina kuambia mutakufa. Sahi, munaenda nyote. Sasa itakuwa hasara. Huyu player na amewamaliza. So I decide kama atacheza inje na CD, kama atacheza na wewe na CD. Period. Nilipi la ajabu. Kuliko kuhangaika na mijitoto ukiwadanganya baba yao alikufa na baba yao yuko. Mimi siwezi jaribu kudanganya mtoto babake alikufa.
Na ujinga zingine tunafanyaga wanawake na nilifanya and I want to warn you. Wakati niliacha bwana yangu nilienda kwa registrar. Nikabadilisha birth certificate ya mtoto huwa haina baba, anaitwa jina langu mwisho. Baba yake wakati tulikuja kukutana na yeye tena aliniambia kubadilisha jina haikuwa shida. Ungembadilisha damu. Na siku hizi ndio huwa najua I was so stupid kwa sababu yule baba yake sasa hivi kama anaweza huyu msichana wangu akitaka kumuinherit jamii yake itake kusimama na ile ujinga huo unaona watu wana ujinga ati jina mtoto wangu hawezi pata kitu kwao hawezi pata kitu kwa babake ndio lazima sasa babake amuandikie kabisa kabisa mtoto asibadilishwe jina kama ni wa kama huyu wa kama huu aenda uolewe akiwa mtoto wa Kamau eh wacha ajuage wacha kumuita wa Gradi kimuitaka wa boy hapana wacha abaki na jina ya baba yake wewe ujui mambo ya kesho nobody knows about tomorrow only god watoto awabadilishi wewe kama uliandikisha mtoto na baba usimbadilishi mimi nilibadilisha in fact nikabadilisha hadi jina lake wacha na babake lake nikamuita my sister kwa sababu siku anataka kusikia hiyo jina ya mama yake eh bila nilikuwa nasikia tena nimechoka By the end of the day, I may end up a loser. Lakini, sina shida sana na hiyo. But it is not a good idea. Kubadilisha mtoto jina ya baba kama iko kwa birth certificate. Mukiachana, don't let children suffer. Don't let them suffer. Baba yao, anaweza kuwa ni wa ukomo. Unajua kuna majina ya sifa. Kuna majina nyingine za sifa. Si mnaona hata majina za sifa vile zinabadilisha maisha ya watu. Hata nauliza si mtu anifananisha na jina moja ya sifa. Niomoke. Kuna majina ya sifa. Ukiingia kwenye hiyo ukoo wewe ni wa sifa tayari. Usikimbiliaye kuwabadilisha. Nobody knows. Unaweza achana na yeye na ukarudiana na yeye na ushabadilisha. Sasa mimi nimerudiana na yeye na mtoto nilibadilisha jina. Unaona? Hiyo ndio ile shida kubwa. Please, wouldn't like anybody to be affected by separation. Separation will never give you peace. Tafadhali. Kama umepata bibi yako, amesha tahiriwa. Muvumirie, vumiria neni. Only asikuwe ako wind. Kama ako wind, niliwaambia, ajizoeshe maso. Nunua obi mama. Jizoeshe kuuma hiyo side says ya opi. Kwa sababu I don't really think there is anything to do with the hapa juu. Kama unaweza tune mind na ukue, urete minyege tuseme. Sioni haja kubwa sana ya mtu kukuacha kwa sababu umetahiriwa. Hapana, hakuna. Labda awe na maneno zake tu. Kwa sababu wengine sasa wanaifanya ni issue. Unasikia mtu amekula mtu miaka miwili, mitatu. Alafu amechoka. Akichoka na nakwambia tewe si mtamu litahiriwa. Nilisema mtu ajaribu akule nunu na mdomo. Nisikie. Wama ni chumvi tu. Hakuna kitu yote iko hapo ya utamu ama ni chumvi. Chumvi, nyama mbichi, papa. Ni papa wa chumvi. Kwa hivyo mtu akisema hauko mtamu, hata sijui anaongelea nini. Somebody should say, haimpi raha, lakini asitumie neno utamu. Ndugu zanguni, thank you so much for watching. Najua kuna mtu ameelewa kitu nimesema. Nitawaambia kama nakuja live tena. God bless you so much. Have a lovely night. I love you.